Guys, welcome to Driving TV KE. Hii inaitwa Sinotruck. Howo 290. So iko na kia 10. As you can see, kuna reverse R1 na R2. Kuna kia 1, kia 2, kia 3, kia 4, kia 5. Then after kia 5 kuna button hapa, unaipiga juu, unaishift juu, then una rudisha kia 6 inaruti kwa kia 1. This Sinotruck. Then ini hazard. Ini hazard. Honi. Ye? Honi. Ini honi. Ini tipping. Ini TPO. TPO. Ini TPO. Alafu ini spotlight. Spotlight. Headlamp. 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 Uh-huh. Indicator equal. Right. Headlamp. Uh-huh. Alafu hapa ni diff lock. Diff lock. Yote mbili. Uh-huh. Hapa ni engine brake. Engine brake. Hand brake. Hii ni honi kwa sasa. Iko mara pili huku na huku. Oh, RPM. RPM. Speedometer. Speedometer. Hii ni oil. Hii ni pressure. Hii ni kilometers inahesabu. Mm-hmm. Alafu hapa tuko na pressure. Mm-hmm. Hapa ni temperature. Mm-hmm. Alafu tunakuja pande hii. Hapa ni mafuta. Hapa ni petri. So pressure lazima ifike wapi ndio hii gari unajua inatumia pressure na joy inatakana ifike 7. Ifika hapo kwa 7. Kifika 7 iko okay, inaweza toka. Na kazi ya pressure ni nini haswa? Hii pressure inashughulika na mabrake huko. Uh-huh. Hata inakusaidia kwa clutch. Uh-huh. Na brake. Uh-huh. Inatumia pressure. Asante. Unaingiza moja. Hivyo. Uh-huh. Unawachilia hand brake. Unawacha reservoir unaanza. Unaangalia side mirror. Iko sawa. Mhm. Unaangalia side mirror. Naweka indicator. Unaingiza mbili. Ya mbili. Unaenda tatu. Unaenda nne. Unaenda tano. Unaingiza moja. Inakuwa hiyo ni sita. Sita. Nakuja hiyo ni saba. Nane. Nakuja tisa. Huku sinatoka right zikienda left. Zikienda left. These Chinese walifanya maneno bwana. Aha. Hapo kitu hapo ndio unatoa tu hivyo. Aha. Kisha tena hivyo. Unaenda na break. Aha. Unapunguza hivyo. Na break. Mpaka kwa nasimama. Down is speed limit in the 50. Na R2 inamaanisha kitu ya kwanza, kama wewe ni dereva ukiingia kwa gari, kwanza hakikisha
umeangalia vitu kama oil, maji, uhakikishe kama iko sawa. Alafu ukiingia hapo kiweka on kifunguo. Ngoja kwanza ichome, ikuambie kama iko tayari, betri iko 24. Alafu ukisha ungurumisha, waje ijaze pressure. Ikisha ijaze pressure, ukianza kwa upande ya makia, hii inatoka left, inatoka right ikienda left. Uhakikisha umepanga hiyo yote, na kwa upande ya R1 na R2, hii ni reverse. Iko na high na low. Ukiweka kama iko 1, uwajia hapo hiyo ni low. Ukiweka 2, hiyo ni high. Lakini unahakikisha umetoa, unakanyaga giraji ndani, utoe, uenue pato ni ndio ingize reverse 2. Ndio ikuwe R2. So R2 inamaanisha gari iko hapo kuenda haraka. Kuenda haraka, reverse. Imebeba, iko kwa kia 10, unataka kusimama, utafanya namna gani? Kwanza una apply brake, na engine brake. Na freno. Sasa wakati unarudisha freno ndani, na gear pia unapunguza, unarudisha 9. Na unakanyaga tena brake, na engine brake, hiyo freno. Ukiona imereduce, tena unatoa hiyo namba 9, unarudisha 8. Unawachilia mafuta kidogo na kanyaga brake. Hivyo tu ukienda polepole kama iko na uzito, paka vile itapunguza. Uwezi simama, emergency simame. Kwa sababu inasukumwa na uzito. Na uzito, uwezi kuwa kwa kia 10 kwa speed ya 70. No, kanyake brake simame. Haita simama. So, unamaanisha hii gari, magia ndio inasukumwa kuiendesha, siyo brakes. Unasaidiana na brakes. Uwezi kanyaka tu brake isimamisha hii gari kama iko na uzito. Atuwe kanyake ikuwe free, na ukanyage brake peke yake itasimama. Kitu ya kwanza, speed. Natakana uchungana na speed limit. Ukisha uchungana na speed limit, usikue mtu ule nataka kuonyesha ujanja ati nini. Enda pole pole, hii ni machine. Wakati inalete shida, hindi wataumia, lakini itanyoroshwa. Natakana uende pole pole, mwendo ile ya utaratibu ile na kutosha kukontrol kari. Usiweka hasira kwa hii kazi, utakuja kufanya mtu ulete nini hasara kubwa kwa sababu ya hasira. Hapo kwanza na kujifanya wewe ndio unajua sana, hiyo ndio taharibu. Natakana yani unyenyekee tu na ufanye kazi yako kwa roho safi. Hiyo naangalia hapa front, hapa mbele. Unakuangalia hapa kwa mataa. Sasa zingine unaweza ingia kwa hii gari unataka kuungurumisha, na kumbe mbuzi imelala pale chini. Hujaiona. Sasa wakati unaamshwa na sikukio umekanyaga. Hapa unaona distance ile, kama umefuata mwingine, distance yako ili usimgonge. Hiyo ndio maana ya hiyo. So guys, you have heard yourself. Umesikia mwenyewe. Hii ni Sinotruck, iko na kia 10. Kia sa kwanza 5, then unaipika button, unaingia, unapiga button juu, una rudi namba 6 inakuwa kama namba 1. So kama wewe ni mgeni, tafadhali kindly subscribe kwa hii channel, we grow, tufunze watu sheria za barabara Kenya, tufunze watu jinsi ya kuendesha magari tofauti tofauti. Hii ni Sinotruck. 280. Thank you for watching. Mungu awabariki.